Bwana mtazamaji, karibu sana. Karibu na ukaribie. Karibu kwenye mazungumzo maalum, kwa lugha ya kukopa wanasema ni exclusive interview na mchezaji wa Kitanzania kwenye nafasi ya ushambuliaji kwenye kikosi cha klabu ya Yanga na Taifa Stars. Timu yetu taifa si mwingine ni Clement Walidi Mzize. Unaweza kumuita Walidi Mzize ama Clement Mzize kama ambavyo tumezoea kwa muda mwingi sana. Huyu ndiye man of the show, man of the match kwa sasa, baada ya kutangazwa mshindi wa goli bora la mwaka barani Afrika. Hii inaashiria kwamba sasa mzawa ambaye ameshinda tuzo hii pekee ni yeye. Mimi ni CK Free the Eli Capitano, nikiwa pamoja na waziri ambaye hii ni safari maalum ya kwenda kusikia hisia za Mzize baada ya kutangazwa mshindi. Lakini Mzize TV unaweza kutupata hapa YouTube, lakini pia pale kwenye ukurasa wa Instagram unatupata kama Mzize TV, lakini pia nenda Facebook na TikTok, huko kote unatupata kama Mzize TV, na sisi ndio wa kwanza kwa habari za kimichezo na masuala mbalimbali yanayohusu masuala mazima michezo. Tunaelekea huku. Clement Mzize ndo huyu mwanadamu pekee kwenye asili ya Tanzania mwenye tuzo ya goli bora la Afrika. Faridi Kubanda FDQ, mwana mashairi, mwanamuziki wa hip hop, ana mstari wake mmoja anasema kwamba ni bora ningeumbwa nyoka, ningeavua magamba, milele nisingezeka, hip hop ingeendelea kutamba. Maua unyauka story usha mambo mengine anaimba Faridi Kubanda. Alikuwa anamaanisha kwamba ni bora uendelee kupambana kwenye kile unachokiamini. Clement Mzize, umetangazwa mshindi wa goli bora barani Afrika ukiwa kwenye klabu ya Yanga, goli lilofunga dhidi ya TP Mazembe. Kwako kwanza, ulitarajia ungeibuka mshindi kwenye tuzo hii? Kwanza niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pili kwanza sikutarajia kabisa kwa sababu ni goli zuri, ukiliangalia wewe mwenyewe unasema yes, goli zuri, lakini kwenye kinyang'anyiro mpaka watu wanachujwa mpaka mimi nabakia, na ilitakiwa niende pia Morocco, lakini kutokana na majeraha sikuweza kwenda. Madaktari walinishauri niweze kutulia kuangalia afya yangu vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kiukweli sikutarajia kabisa kama ipo siku kwanza nitakuja kushinda tuzo hii. Kingine napenda kuwashukuru wa Tanzania. Kiukweli wamefanya kitu kikubwa sana sana sana. Kupitia goli bora ambalo limechukua na tumeichukua wa Tanzania. Unajua ni kitu kizuri, wa Tanzania ndio tumeweza kuchukua goli bora la msimu wa CAF. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na ndio maana nimesema hii ni ya kwetu wote. Nashukuru sana sana wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa kitu mlichokifanya ni kikubwa sana, hata kama sio kwangu, kwa mtu mwingine siku imetokea, basi tuweze kupiga kula ili tuweze kushinda tuzo. Tunaitangaza pia Tanzania, tunatangaza fahari yetu ya Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa goli bora. Nina furaha, yani hapo unavyoniona na furaha, yani hatari. Hapo unavyoniona kwanza natoka. Oh yeah. Hapa natoka, yani unaniona kidogo nimewaka. Hapa natoka naenda zangu kusherehekea kidogo. Unajua sio kitu kidogo. Yani lazima ujue sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana sana. Kwa hiyo nikaona leo pia ni siku special ambayo mimi naweza nikatoka nikaenda kusherehekea at least goli bora la msimu. Watanzania kwa ujumla, wananchi, klabu ya Yanga kwa ujumla, wakati tunaona kuna clip ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga, klabu yako pale Zanzibar, kina Alikamwe na wachezaji wenzako wakiwa wamekaa kwenye screen kubwa, yani wote wanatazama tukio lililofanyika kule Morocco, na lilipotangazwa jina la Clement Mzize ameshinda tuzo ya goli bora la mwaka barani Afrika, wote wakaamka wakapiga makofi na kuonesha ishara kubwa sana. Umeona pale kina Pacome, Alikamwe na wengine wengi walikuwa pale. Kwako ulivyoiona ile clip ya wenzako wakiwa na furaha ile, ulijisikiaje? Kwanza niseme muda naiona ile clip, kwanza nilikaa chini nikasema kuna watu wana mioyo ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kama umegundua wachezaji wenzangu wanajua mimi niko katika majeruhi na wananiombea kila siku, naongea nao kila siku. Kwa hiyo imetokea tukio kama lile, unajua wengi hawaamini kama nani atachukua hiyo tuzo. Kwa hiyo ilivyotokea ni jina langu ambalo linatajwa, umeona ni wengi ambao walifurahi kwa sababu wengi nilikuwa nao kwenye ile mechi na tulishirikiana wote kutafuta ile goli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, mimi mwenyewe nimefurahi sana kuona kumbe kuna wenzangu nao walikuwa wanapenda kitu kama kile kitokee kwangu. Ni washukuru sana marafiki zangu
nashukuru sana sana sana. Sina cha kuwalipa ila moyo wao mzuri. Kiukweli Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa pamoja kama hivi, kwangu na kwa mtu mwingine kesho. Ni kitu kikubwa sana wamefanya kiukweli. Kikubwa sana. Yaani sikutegemea ile, naiona ile clip, sikutegemea kama wanaweza kukaa sehemu moja na wakaangalia kitu kama kile, na kiukweli ni kitu kikubwa sana. Sina cha kuwalipa, lakini nasema asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni upendo ameonyesha kwangu. Sipo nao pamoja kwa sasa hivi, niko majeruhi kwa muda fulani, lakini nitarudi kuambatana nao, kushirikiana ili tuweze kufikia malengo katika timu yetu. Kwenye ligi yetu ya Tanzania, tuzo hii inakuja kwa mara ya pili ya goli bora. Miaka kadhaa iliyopita Pape Osman Sako wa klabu ya Simba alipata kushinda tuzo hii kwa goli alilofunga National Al Ahly, kwa kama tikitaka fulani hivi, goli ambalo linaleka shinda. Lakini huyu si mzawa wa Tanzania, lakini safari hii goli hili linakuja kwa mara ya kwanza na kijana wa Kitanzania akiwa kwenye klabu yake ya Yanga na timu yetu ya taifa. Kwa wazawa sasa, unawaambia nini vijana wenzako wa Kitanzania kwenye ndoto kubwa za matarajio kama haya, kushinda na tuzo mbalimbali? Kwanza mimi ninachoweza kuwaambia ni kupambana. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui historia yangu mimi nilikotokea mpaka hapa nilipofika. Kikubwa ni ile sikukata tamaa. Niliweza kupambana na nilikutana na watu mbalimbali ambao waliweza kunishauri vitu vingi. Ilifika muda nilishakata hadi tamaa kabisa ya kuendelea na football, lakini kuna watu waliweza kunisaidia kufika hapa nilipo, na leo hii nimechaguliwa kwenye goli bora la CAF. Sio kitu kidogo, yani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu, wachezaji wenzangu waweze kupambana ili kutimiza ndoto zetu. Hakuna kitu ambacho kinakuja kiurahisi kabisa. Hapa wananiona Mzize leo napata goli bora, ni kupambana, na nimekutana na watu ambao wananishauri vitu vizuri, wananishauri sana sana sana. Yani nikisema wananishauri basi wananishauri sana. Yani kuna muda mimi mwenyewe naweza nikakata tamaa, nikafanya hivi, lakini nakutana na wale watu wanasema no, hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuendelea ili kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu atujalie hapo mbeleni unaweza kuja kuona vitu vingi, vitu vikubwa kupitia Clement Mzize. Mimi nataka unipe story kidogo. Nalikumbuka lile goli na limetembea sana wiki ile, unapiga mua mmoja yani katika hali ambayo ni kama ulikuwa unasema sasa hapa ilipofikia labda tutokoe jahazi. Wakati ile mechi ile goli uliliona au ile nafasi uliona sasa hii inakwenda kuscore, au uliona mimi ni mshambuliaji hapa inabidi nipige nilenge goli? Kwanza ile nafasi ilivyotokea, kumbuka tulikuwa tushafungwa. Yani tushafungwa goli. Yani twendeni, yani bado haijaisha. Kwa hiyo twendeni. Kwa hiyo ile ilitokea tulishafungwa, tunahitaji kurudisha goli ili tuweze kuendelea na labda na kusukoma goli, kwa sababu kama ukiangalia kwa muda ule kundi letu lilikuwa vibaya. Yani tungepoteza ile mechi sisi ina maana tungekuwa out tayari. Kwa hiyo ile goli kipindi na dribble ule mpira ananipa ilikuwa Boka. Ananipa ule mpira kipindi na dribble. Sasa nilikuwa na mawazo sababu Boka alikimbia vizuri. Nimpe pasi Boka, nikimbie apige cross. Lakini kaona mbona hapa pana upenyo hapa naweza afu mazoezini vile vitu tunafanya sana mazoezi. Kwa hiyo ile ilikuja yani automatic kabisa, yani kwa mazoezi pia unafanya, hebu piga. Yani unajua akili, yani kilichonisaidia akili niambia piga. Yani naenda na ule mpira akili inaniambia piga. Kwa hiyo nimeuweka ule mpira ulijaa bwana. Yani mwenyewe nilisikia naangalia hivi naona nyafu zinafanya hivi, nikasema yes. Okota twendeni jamani. Okota twendeni, hii bado haijaisha. Yani bado haijaisha. Umeona? Ile inakuwa ni nini? Yani unakuwa wewe tu au unakuwa sio mtu wa kawaida pale kwamba umefunga goli tuchukue turudi ndani. Yani inakuwa ni nini? Kichwa unasikia nini pale? Yani kichwani ile inakuja tunatakiwa kushinda. Yani hii mechi tunatakiwa kushinda. Nimefunga ile goli ni nzuri, lakini sihitaji kwenda kushangilia kwa sana kwa sababu tunatakiwa kushinda. Na hapa tayari tuko goli moja. Kwa hiyo nilisema ile twendeni, yani chukueni mahali, twendeni tukaanze ili tuje tena. Unaelewa? Kuona ndio kilichotokea. Tulichukua mali, tukaendelea kuja mpaka nakumbuka nilifunga goli 2 ile mechi. Ni kati ya mechi yako bora sana, na hakika tukizungumza vijana ambao wanafanya vizuri kwenye kandanda Tanzania, kwenye level yote ya taifa hata vilabu, jina lako nafikiri liko nambari